Okay, mimi kwa majina naitwa Samson Kombe, natoka Kilifi. Mimi ni mkazi wa Kilifi Center kabisa huko. Na nimekuja huku kwa sababu kuna dadangu ambaye ni mdogo wangu mimi tumefatana. Ametoweka nyumbani toka 2019 mpaka sasa. Lakini baadaye kaja nikapata hizo fununu kwamba amekuwa mshirika wa huyu mchungaji anaitwa Makenzi. Hii leo nimekuja huku kwa sababu nilikuwa nimeambiwa kuna operation itafanyika, kuna watu watatolewa hapo. Na nilikuwa nimekuja huku ili nione katika hao watakaotolewa, labda pengine dadangu atakuwa ni mmoja wao ili na mimi rudi naye nyumbani kwa furaha. Kwetu alipotea ilikuwa ni mwaka wa 2019. Na alitoka huko akiwa ako na watoto wawili, huyo mdogo akiwa ana wiki mbili hicho kipindi. Kulingana na hizo habari tunazisikia saa hii, mimi yani tuseme sina uhakika kwamba nitampata akiwa hai ama nitampata akiwa amefariki pamoja na watoto, lakini hiyo yote ninachoomba tu yani ni ile nimpate aidha yuko hai ama amefariki, ili hata katika ile gumzo ambayo liko kwenye familia kila mtu awe anajua basi ni sawa tulimpoteza tayari yeye alishafariki. Lakini kwa sasa hivi bado tuko gizani. Okay, yeye kazi yenye alikuwa anafanya alikuwa hajaajiriwa. Alikuwa tu ni mfanyibiashara, muuza dukani vile, lakini alikuwa ameolewa tu ako na familia yake vizuri. Na hata kutoweka kwake aliachana na mume na akatoka na ndo akaja huku. Lakini saa ile imani alikuwa nayo, alikuwa yuko nayo tayari kwa sababu tulikuwa tumeanza kumuona ana hiyo imani ya huyo mchungaji huyo. Na kulingana na vinyo tunasikia huku watu wana fast, yani wanafunga yani mhadi kufa ndo ana imani ya kwamba mtu akifunga paka akifa atafika mbinguni. Na hiyo mimi kusema kweli, kwa sababu pia mimi nami nimelelewa katika dini, sijawahi sikia wala hakuna kitabu cha dini ambacho kimeandikwa vitu kama hivyo, hata ni mwanzo kusikia katika hili dhehebu hili. Mimi naona serikali ikimpata na hatia, mwanzo yeye ako na hatia tayari, anastahili huyo mtu afungwe kabisa maisha, afungwe maisha kwa sababu chenye anafanya sio sawa. Familia nyingi saa hizi zina vilio, wapendwa wao wamekufa, wengine nasikia wanazikwa, wengine wanafungwa kwa miti paka wakufe. Sasa hiyo itakuwa ni dhehebu la aina gani? So serikali imchukulie yani imchukulie hatua yani inavyopasa, yani kulingana na matendo yake. Yeye anafaa kufungwa maisha kabisa, asiwahi pewa uhuru yani ili akaendeleza hizo ibada zake. Hata mimi mwenyewe nikiangalia haya mazingira, hata sasa ikunyesha hakuna nyumba nitajiziba, hakuna mti mkubwa, yani ni msitu tu yani ule ambao yani hujui utapatana na mnyama pori, hujui utapatana na nani. Yani tuseme hii ni sehemu hatari yani kulingana vile ninavyoona au mazingira yamekaa. Lakini nashangaa naambiwa watu wako huko katikati ya msitu bado wanakaa huko wamefichwa na huyo mtu. Sisi tulisikia habari kwamba mwezi uliopita kuna habari zilizotokea kwamba kuna watu waliokolewa, kwa sababu ulikuwa kuna historia kwamba kuna watoto nao pia wanalazimishwa kufast yani wafungiwe kwa nyumba bila kupewa chakula mhadi afariki. Halafu hivi juzi pia kukatokezea habari zingine kwamba kuna watu waliokolewa kutoka huku. Tukawahi kufika police station Malindi kuangalia wale watu ambao walikuwa wamepatikana huko, kama pengine ningebahatika kumuona mpendwa wangu. Lakini kati ya hao ambao walikuwa wamepatikana hakuwa yeye, waliokuwa wazima waliokuwa wamefariki, sikuwahi kumuona dadangu. Ndio nilipoambiwa kwamba leo kutakuwa na hiyo operation ya watu kutolewa huku. Ndio tukaamua kufunga hiyo safari kutoka Kilifi paka sasa ndio tumefika. Na tumefika hapa tunaambiwa tayari hiyo operation imefanyika, kwa hivyo tunangoja siku ya kesho tena itakayofanyika tuone watakaotolewa hapo, labda pengine dada yetu atakuwa ni mmoja wao. Kulingana na sisi yani tumeamua kitakachokuwa kiwe tu, lakini sisi tunamweka Mungu mbele, yani tunamwamini Mungu atakuwa pamoja nasi, kwa sababu hili eneo halina nyumba wala halina nini, lakini tutakuwa tu hivyo hivyo, tutapitisha huo siku hivyo hivyo paka hiyo kesho ifike, kwa sababu tukisema tutarudi tena hiyo bado inatucost tena tuje hivi. Na kuzingatia kabisa hivi tayari sisi tumepatwa na msiba wa mama yetu, ambao tunahitaji pia huo dada yetu akawe akahudhurie pia hao mazishi ya mama yetu. Lakini sasa kulingana na hiyo hali tumekuja huku, yani hatutatoka huku paka tutoke na jibu sahihi, aidha tumempata ako hai ama amefariki. Yani tumekuja tuko huku paka tujue hatima ya hili jambo. Kwa majina yangu naitwa Paulo, nimetoka maeneo ya Kilifi, na tumekuja hii sehemu kwa sababu ya zile habari ambazo tulizisikia kuhusu huyu mchungaji ambaye anaambia watu wafunge
bila kula mpaka wakaweze kutoweka ulimwenguni. Na sasa tumechukua hii huu wakati tukasafiri kutoka huko, tukafika mahali hapa kwa ajili ya kujaribu kutafuta kama tutapata mmoja wa familia yetu ambaye ni dada yangu mkubwa. Alipotea mwaka wa 2019 mwezi wa kwanza, na alitoweka na mtoto mdogo, mtoto mchanga wa wiki mbili. Sasa huu muda wote hatujajua kama amepitia nini, na kufikia saa hii, kwa sababu hili jambo ni kama serikali pia imelitambua, na sisi pia tumejitokeza kuonyesha kwamba pia sisi na sisi tunahitaji tukaweze kupata mtu wetu. Hakutuambia, lakini tayari kulikuwa na hizo imani ambazo tulikuwa tumeona nazo, lakini sasa wajua hatukujua kama itafikia wakati ifikie kuwa ametoweka kabisa nyumbani. Tulidhani tu imani itaendelea tu hivyo hivyo, lakini bado tutaendelea kuishi nao, lakini ikafikia hatua ya kuwa wakaamua kutoweka nyumbani bila kuaga. Alikuwa na mfollow huyu pastor kwa kijiji ama kuna kanisa lake alimwambia? Sana sana alikuwa anamfuatiliza katika vyombo vya habari, CD ambazo alikuwa anatoa huyu mchungaji, na pia kuna hata channel nyingine za TV ambazo zilikuwa zinamuonyesha. Sasa tunaona kwamba alianza kufuatilia kutoka huo wakati mpaka hiyo elimu ikamuingia akilini, na yeye akaamua kuwa mfuasi kabisa kabisa. Sisi tu tunaomba Mungu atusaidie ili tuweze kumpata. Imani tuko nayo kwa sababu jambo hili ambapo limefika kwenye mikono ya serikali, tunaamini hata serikali pia itatusaidia kupata wapendwa wetu. Mimi kwa majina naitwa Morrison Danga Imbo. Nimesafiri kutoka Kisumu kuja kuangalia ndugu yangu ambayo juzi alitolewa, anaitwa Wycliffe Omondi. Jina amebadilisha, anaitwa Wycliffe wa Imoi. Sasa vile nilikuja nikaingia asubuhi nikapata nini? Nimekapata nikasikia habari ya kuwa kumbe aliepa usiku. Sijampata kwa hospitali hapo. Nimeenda mpaka kwa mochari, niende niangalie, nichunguze wale watu ambayo walikufa ama wale wenye wako kwa hali mahututi. Sijaona ule mtu ambayo tunaweza fanya namna gani, naweza sema ni jamii yangu. Nimerudi kwa polisi hapa, nimeangalia, nimeenda kwa children, nimechunguza, sijaona mtu yeyote. Sasa hiyo ndio kitu ambayo inanishangaza zaidi. Huyu mwenye alikuwa anaitwa Wycliffe wa Moi, huyu ni ndugu yangu mdogo. Kuna mtoto yangu ambayo ni kijana, vijana watatu pamoja na shemeji yangu. Sasa hao ndio watu mnatafuta, watu tano. Walikujaje huko? Watu kukuja ilikuwa ni mwaka wa 2020 wakiwa Kisumu huko, ilikuwa wakati wa corona ambayo hao watoto walikuwa wako nyumbani. Sasa huyu ndugu yangu alikuwa anaenda kanisa, akifika anaenda kanisa Jumapili, anaenda kanisa, akaanza kuchukua kijana yangu mkubwa huyu. Kwa ilikuwa ni wakati wa corona, watoto wako nyumbani, anaenda kwa naye kanisa. Sangini imekuwa tu hivyo, anaenda anakesha, anakuja baada ya siku mbili tatu hivyo tu. Ikafika wakati hata tukaanza kufanya namna gani? Tukaanza kataa hii mambo. Vile tulikataa hii mambo, nikachukua kwa kiboko nikachapa mtoto akapotea kwa karibu wiki mbili. Mtoto kweli alienda na karudi. Kurudi nikamwambia mtoto, sasa utaendelea kusoma? Mtoto alikataa, aweza akasoma. Anaona anataka kuingia mambo ya kuhubiri. Basi tukakaa tu na mtoto kwa sababu singeweza kulazimisha mtoto kumasomo na anataka kusoma. Tumekaa naye kumtakua. Kufika mwisho hiyo mwezi, mwaka 2000, kitu kama mwezi wa 8-9 hivi, ndugu yangu alipotea na mtoto hii. Tulienda tukapiga ripoti, tukafanya namna gani? Tukaanza kufanya uchunguzi. Kufika Januari, Februari, mwaka wa 2021, ndio huyu hawa wakarudi wakachukua vijana wawili ambayo walikuwa wamebaki. Unaona? Sasa mimi kwa jumla natafuta watu 4 pamoja na huyo ndugu yangu, watu 5. Nasononeka kwa roho yangu,
kupoteza watoto, sasa hivi nimebaki na msichana ambaye amebaki, msichana wako na wasiwasi, mama yao wako na wasiwasi, wazazi wangu kwa jumla wako na wasiwasi. Mimi mwenyewe niko na matanga, mama yangu mkubwa wako wa mochari saa hizi, ambaye inatakana siku ya Thursday tumtoe. Nimefungua safari kukuja hapa. Mimi kwa kweli na shangaa na serikali, ikiwa mtu kama huyo anaweza fanya jambo kama hilo, alafu unasikia ametolewa na bond ya shilingi 10,000, amewachwa nje. Unaona? Mtu kama huyo, mimi nasononeka kwa roho yangu kweli. Nataka serikali ichukua tu. Alafu kitu ya kwanza, hii ni mstuni kidogo. Jambo kama hili menini, serikali imejua ya kuwa watu wamekufa, watu wameumia. Hii ni kitu ambayo inaonekana. Tunaomba serikali watoe jeshi. Na wakitua jeshi, hiyo mstuni ya Shakaola hiyo, tukienda hata siku mbili tatu, tutakuwa tumefieka hiyo mstuni. Au watoto wako kwa hiyo mstuni, watoto wangu wajapatikana, bado wako kwa mstuni hiyo. Unaona? Sasa hiyo ndio kitu ambayo mimi nataka serikali itusaidie. Kwa sababu huyu mtu amefanya mengi, na wengi wa watoto ambao wamechukuliwa ni watoto ambao wametoka Kisumu, watoto ambao wametoka Kakamega, Busia, Viiga. Ni watoto ambao wako wamekuja huko wamebadilisha majina. Kama huyu ndugu yangu anaitwa Wycliffe Omondi, sasa amebadilisha jina anaitwa Wycliffe Waimoi. Unaona? Asemi jina kamili. Unaona? Miaka ameongeza miaka 3. Yeye yeah, kuna miaka 40 ameongeza miaka. Sasa hivi yako anasema miaka 43. Unaona? Sasa hiyo kitu ambacho nimetuleta hapa. Tumekuja na maafisa kutoka Kisumu. Serikali kwa jumla, serikali tusaidie tuone tunaweza fika msituni namna gani ili hao watoto watu waokolewe kwa hiyo msituni. Kwa sababu hiyo msituni ni ya serikali. Kwenye kama salamu narudi.